Karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Rados Online TV kwa habari mbalimbali ikiwemo habari za michezo pamoja na burudani, kwani ndo kituo pekee ambacho kinakukusanyia taarifa zote za kimichezo na burudani. Ili wewe kwanza kupata taarifa hizo, basi unapaswa kuweza kusubscribe na kuturn on notification ili wewe kwanza kuwa mfuatiliaji pamoja na kupata taarifa zetu punde tu ambapo tutakuwa tunaziachia kupitia channel ya kupendwa ya Rados Online TV. Usisahau ku like, comment pamoja na kusubscribe. Karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa channel ya kupendwa.